Hakuna siku huyu mama amekuja akasema guardian asipatiwe mtoto, asipatiwe mtoto. Lakini ni siku zenye watoto wanapata. Na mwalimu nikuulize. Mhm. Ndio tusiweke kitu kwa suspicious ha? Mhm. Mbona tu ni wewe kila wakati wewe tu unasema live out. Kwa kuzuliza ba ujui na sasa unajua. Niliwaambia ukweli, niliwaambia. Niliwaambia najua. Najua. Niliwaambia najua. Wewe vipi hapo bwana? Bado unafikiria? Unafikiria ubaya vipi kwa mmoja? Vipi hapo bwana?